Mama alisema ato ngoma kaliwaenda. Buda, ebu. Mama alisema. Ujanjangu misha hapa. Mama alisema usikuze sana. Ah, Symba. Buda ti Symba. A Symba is spell yangu hivi. Ti Symba. Ah, red flag. Simba ya wae. Simba ya wae. Ni mara hapa hili gani. Umurothi ya mekasirika. Simba, bitch. Ni Simba. We, ama ni situ na isoma vibaya. Unajua inaweza kuinasomeka Simba. Ni Simba ama ni Simba. Badi sasa unaona kuna Simba bado iko hapa. So like utaenda tu Simba tu. Lakini sasa umechora lion. Eh, so ni Simba. Ama inaweza kuwa ni kabila yao. Ah, wacha nikushow. What is Simba? I lion ni light skin. So kabla kuita Simba kwa sema Simba. Ila slay. Ati triple filtered. Ata si triple distilled. Simba cement. Hii ni simiti. Hii inaka kukoroga tumbo. Triple filter, ndia na si triple distilled. This is another triple filtered. So say yeah, triple filtered. Product of ingredients. Demineralized water. Uh-huh. Ethanol. Uh-huh. Vodka flavoring ni nini? Cause vodo ina flavor. Sucrose crisp. Bude yo sijui nini, but sucrose ni kishuge hivi. Sucrose ilikuwa kwa baya. So I hope so wanatarai kusema ni tamu. Simba. Hey, kijana, kwani ni mate unakunywa? Umeniwekea kibao lakini. Ni kibao? Mm. Si kibao, si kibao ni Simba. Simba. Cheers, man. Guy, surprisingly ni smooth. Wait for it. Eh, kana shuka lakini. Eh, zika baya. Ndio kwa after test kameanza kukaa. After test aisha kwa mdomo. Na kafili. Eh, nimeka feel. Ama ni mimi nakunywa pombe kali siku hizi. Eh, lakini ilikuwa na kautamu fulani. Ilikuwa na kautamu fulani by the way. Nimefeel kasukros. Eh, kasukros nime. Inaonja bodo, hii ni bodo. Hii ni bodo. Lakini ni ile bodo. Triple filtered. Sijui triple filtered inawanisha nini. Beleka kufiti, si kabaya. Ukiona sija chase na waba. Au kasucrose kako. Eh, nimeka fili. Kuna sucrose. Si mbadala iko. Iyo, hawajadanganya. Kachonji. Very smooth. Nimeipenda. Kasimba kako Simba. Kasimba kako na swag. Naweza ichukua, nikiibara kwa shelf. Si lazima kila time unaenda ukiendea ma visupi o Hennessy tunakunywaga but si lazima atizwe kila time unacheza na budget unacheza na ka budget kiasi mazee cheap thrills mazee zinakoga cheap na zinakoga na very thrilling. So you unaweza kunywa kwa na mama hivi. Ai mama ataona tu hiyo wae kwa Simba. Isi nini unakunywaga? Ni mani na nada. Ada ukikuja nyumbani ni kurara tu. Simba wewe. Angorota kama Simba. Na Simba. Ukilata mamdosho kijani na uko ka budget. Na uko na kimzinga kichupa fulani kikubwa hapo hivi. Hako unaweza nunua tuwili usunde hapo ndani. Ada mezea quick fast. Wanasonga mara that. Ngoja nime agree na nini? What have I just agreed on? Enyewe lakini kakobie. Kakobie. Ah, hii hapa by the way unaweza cheza nayo fiti sana. Mm. So iko out of 10, acha nipatie ka 8 hapo hivyo. Eh. Juu siwezi chora 7. Simba. We are getting there.